Na Rais William Ruto anatarajiwa kuongoza shughuli ya kitaifa ya upanzi wa miti katika kaunti ya Makueni ambayo siku hii ya Jumatatu iliweza kutengwa maalum kwa upanzi wa miti ambapo wakazi wamejitokeza kwa wingi ili kupanda miti na serikali inalenga kupanda miche milioni 150 na hapa katika kaunti ya Tharaka Nithi wakazi wamejitokeza na washikadau tofauti wakiongozwa na gavana wa Tharaka Nithi ambaye ni Muthomi Njuki na moja kwa moja tutaweza kuungana na mmoja wa washikadau katika eneo ili akaweza kutueleza wameweza kupanda miche mingapi na wanatarajia kuitunza kivipi. Karibu sana katika runinga ya NTV. Hebu tueleze nyinyi kama washikadau katika kitengo hiki cha kupanda miti. Pengine mmetoa miche mingapi kwa wakazi wa eneo hili la Tharaka Nithi? Asante kwa majina naitwa Lancha Mugambi. Mimi ndio CEO wa Transnation. Leo tumekuwa sherehe kubwa sana hapa Kadhwana. Kadhwana ni headquarters ya Tharaka Nithi County. Pahali tumekuwa na mgeni wetu wa heshima Madam PS Rono. Tumekuwa na governor wetu His Excellency Muthomi Njuki, tumekuwa na commissioner wetu Wilson Koech. Leo Transnation imepeana karibu miche milioni 5000 na kuna watu wanapanda kule kwa mlima. Hapa tumepanda around 100,000 leo. Transnation imechukua hii ikiwa corporate social responsibility. Kwa hivyo tutaendelea kupanda miti, sio siku moja tu. Tutaendelea kupanda miti ikiwa corporate social responsibility yetu. Kila msimu tutakuwa tunapanda miti. Kuna sile miti tutapanda inamwagiliwa maji inakuwa. Otherwise tumeshikana na mashule. Tumeandikia watoto wetu wajue kupanda miti ni nini. Na tutakuwa tunawatembelea yule mtoto ameweka miche vizuri tunamreward. So it's a generation change. Tunataka watoto wetu wa take initiative kwa kutengeneza mazingira. Asante sana. Mtazamaji hapo awali gavana Muthomi Njuki aliweza kuzungumza pamoja na PS Rono na wakaweza kutoa marufuku kuhusu kuchomwa kwa makaa katika maeneo ya misituni ambayo yuko kule katika mlimani na kwa sasa tutaweza kuwasikiza. Kupiga marufuku leo uwekezaji wa meatu na activity yote katika milima yetu ya Tharaka Nithi County ambayo yuko huko juu. Kama umekasirika wewe ni shauri yako lakini that is an executive order which I will sign after this kwamba hakuna beekeeping beehives juu ya milima yetu. Kuanzia Kiera kwenda huko Munguni kwenda Kijege yote ukitaka kuweka mwatu ya asali weka pale nyingine wachana nayo huko. In the meantime tutafanya mipango na conservator na county commissioner tujue watu wetu wanaweza shirikiana aje hizo jeshi tuko nayo. Because we don't have enough money to employ guards for milima peke yake. Lakini wale tuko nao watashirikiana kuhakikisha kwamba there are no activities up the forest. So in adopting a one of government approach to this event, all cabinet secretaries, as I have said, are currently deployed in all the 47 counties to preside over the county tree planting venues. And that's why I'm here today to represent the prime cabinet secretary. Na mtazamaji ni hayo tu kwa sasa ambapo shughuli ya upanzi wa miti inaendelea kote nchini ili kufikia lile lengo la serikali la kupanda miti bilioni 15. Ni hayo tu kwa sasa kwa studio.